Katika nchi nyingi barani Afrika ikiwemo Tanzania, uwekezaji umechangia katika maendeleo ya nchi husika, lakini kutokana na kutokuwepo na usawa wa kijinsia, mara nyingi uwekezaji huu umekuwa ukikandamiza na kubagua kundi kubwa la wanawake ambao ndio wazalishaji wakubwa katika jamii zetu. Hali hii imesababisha athari kubwa kwa wanawake katika kupata na kumiliki ardhi na hatima ya maisha yao. Katika miaka ya hivi karibuni, idadi ya uwekezaji katika sekta mbalimbali za uzalishaji ikiwemo kilimo biashara imeongezeka kwa kasi. Pamoja na hali hiyo, uwekezaji huo umekuwa na athari kwa wakulima wadogo, hususan uzalishaji unaofanywa na wanawake, kwa sababu mara nyingi wanawake hawashirikishwi kwenye ngazi ya maamuzi, hususan yanayohusu umiliki na utawala bora katika swala zima la ardhi. Kutokana na hali hiyo, baadhi ya uwekezaji umesababisha wanawake wengi kupoteza ardhi na kuwadidimiza kiuchumi, kwa sababu wanawake ndio wazalishaji wakubwa katika kilimo. Uwekezaji wa namna hii umekuwa na athari kubwa katika maisha ya familia zao na jamii yetu yote kwa ujumla. Mkoa wa Morogoro ni moja ya maeneo muhimu kwa kilimo cha biashara. Kutokana na hali hiyo, mkoa huu umevutia wawekezaji wengi wakiwemo wa ndani na nje ya nchi. Kilimo ni moja ya shughuli kuu za uzalishaji wa kazi wa mkoa wa Morogoro, hasa kilimo cha mahindi, mpunga, maharage na miwa. Inasemekana kuwa mkoa wa Morogoro unaongoza kwa kilimo cha miwa na mpunga hapa nchini, na ni moja ya maeneo yaliyopo kwenye mpango wa kuboresha kilimo ukanda wa nyanda za juu kusini, yani SAGCOT. Wilaya ya Mvomero ambako ndiko tafiti huu ulifanyika ilichaguliwa kutokana na uwepo wa uwekezaji wa kiwanda cha sukari cha Mtibwa. Wakulima wadogo katika kata ya Mtibwa wakiwemo wanawake wanahusika moja kwa moja na uwekezaji huo kama wakulima wa nje, yani outgrowers. Mama Khadija Kondo ni mwanamke anayeishi Mtibwa katika wilaya ya Mvomero. Mama huyo ni mmoja wa kina mama walioathirika na uwekezaji huu. Akiwa mkulima mdogo, anauza miwa yake katika kiwanda cha Mtibwa. Licha ya kuwa mkulima mdogo, Khadija pia ni mwenyekiti wa chama cha wakulima wa miwa wa nje, yani Mtibwa Outgrowers Association, MOA. Hapa anaelezea zaidi. Kwa kweli uwekezaji wa Mtibwa, watu tumeathirika sana. Tulichokiona kwa haraka haraka ni kwamba tulimpata mwekezaji ambaye hana uwezo wa kutosha kuendesha hicho kiwanda. Kwa hiyo matokeo yake kile kiwanda hakitengenezwi ipasavyo wakati wa usagaji, kinaharibika, na kinapoharibika miwa mingi inatupwa. Kwa hiyo utakuta watu wanalima sana, wanavuna, wanafikisha mpaka kiwandani kwa gharama zote. Siku ya mwisho unaambiwa miwa yako imechacha katupe. Sasa utakuta hali hiyo imefanya wakulima wengi washindwe kuhudumia mashamba ya miwa. Wakulima wengi wakati tamaa kusema hawana haja tena ya kilimo cha miwa, nikiwemo mimi mwenyewe. Uwekezaji umeniathiri kwa namna kubwa. Zamani ukienda benki unapata mikopo kama ni mkulima wa miwa, wakati kiwanda hiki hakijabinafsishwa. Lakini tangu kibinafsishwa na kuonekana kwamba huyu mwekezaji hamudu, matokeo yake sasa ni kwamba hata benki wanakuambia, wewe unataka kukopa miwa kwa ajili ya kiwanda gani? Mtibwa anasema nyie hamkopesheki. Kwa hiyo mabenki wameona wanapata hasara kwa kuwakopesha wakulima wa miwa ya hapa. Sasa ardhi zinabaki bila ya kulimwa miwa, na mabenki hawatukopeshi. Yeye mwenyewe hatoi huduma nzuri kwa wakulima, kuwakopesha labda au kuwasaidia, hata ile kusema labda atoe hela kwa ajili ya kupalilia, watunze mashamba, hakuna. Wasomeshe watoto, hakuna. Hakuna mkopo wa aina yoyote. Kitu ambacho ni tofauti na zamani. Kwa hiyo imeniathiri sana. Hata mimi ardhi yangu haifanyi kazi vizuri kama nilivyokuwa nategemea. Umoja wa wakulima wa miwa wa nje hapa Mtibwa, yani MOA, ni umoja unaojitegemea. Ni umoja unaoshughulika na uwakilishi, utetezi na ulaghabishi wa wanachama wake katika biashara ya miwa. Mwenyekiti wa umoja huo, Mama Khadija Kondo, anaelezea jinsi umoja huo unavyofanya kazi zake, jinsi kamati zinavyoundwa, na jinsi mahitaji ya wanawake katika kamati yanavyopewa kipaumbele, na jinsi kamati hizo zinavyosaidia kupatikana haki za wanawake. Kwenye chama changu cha MOA nimeunda kamati inaitwa kamati ya kina mama ndani ya MOA. Ina mwenyekiti, ina katibu na halmashauri yake watu wanne, lakini hao wanawajali sana wakina mama.
ala vijiji 18 vinavyolima miwa. Kila kijiji kuna kiongozi wa MOA mwanamme au mwanamke, lakini wa kamati kuu ya kijiji. Ndani yake kuna kamati ndogo ya kina mama, ambao pia kuna mwenyekiti na katibu na halmashauri yake ya kina mama ndani ya kila kijiji. Wale kazi yao kubwa ni kujua kule kijijini kuna tatizo gani au wao wanahitaji nini kwa maendeleo yao, hasa ya kilimo cha miwa. Alafu wao sasa kuwa na vikao vyao maalum. Wakishazungumzia matatizo yao wanayaleta sasa kwenye baraza. Na katibu na mwenyekiti wa kina mama kamati kuu MOA tumewaingiza kwenye baraza ili walete yale matatizo ya kina mama pale. Kwa mfano wakati wa kuvuna kuna wakati mwingine wananyanyasika. Utakuta wanaume wanavuniwa zaidi, kina mama wanawekwa pembeni. Kwa hiyo wanamuita mwenyekiti wao wa kile kijiji kuonyesha hali halisi. Sasa yule mwenyekiti analeta kwa mwenyekiti wa huko na analeta kwenye baraza au kwenye kamati ya uvunaji. Haraka hatua inachukuliwa. Ushiriki nimejitahidi sana. Upo. Na hata kwenye baraza nimeingiza na kina mama. Sio wale wawili mwenyekiti na katibu, lakini pia kuchagua kina mama katika mkutano mkuu nani awe baraza, nimeweka nafasi ya kusema kina mama wale, yani lazima wawepo wawili wa kutetea wale wa kina mama wote kwa ujumla. Licha ya ukweli kwamba serikali inaendelea kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji ili kuvutia wawekezaji wote wa ndani na nje ya nchi, baadhi ya wawekezaji wamesababisha migogoro kadhaa katika jamii, ikiwemo wanawake wakulima na wanaoishi karibu na maeneo ya uwekezaji. Wanawake wengi hususani wakulima wadogo wameathirika kutokana na ukosefu wa uwazi, uwekezaji usio na tija na ukosefu wa mipango madhubuti kwenye vipaumbele kwa wanawake. Elias Wanjama ni mhudumu wa afya kijiji cha Lungo, anasema kabla kubinafsisha kiwanda, kipindi kiwanda hiki kikiwa chini ya mashirika ya umma, yani SU, wakulima walijenga, waliweza kusomesha watoto vizuri, yani kwa kweli palikuwa hakuna shida. Serikali ilijua kipindi chenye shida na kipindi cha raha. Tulikuwa tunapewa pesa awamu ya kwanza, kisha mkulima alikuwa anabakiza asilimia fulani tu, na inapofika kipindi cha mwezi wa 4 au wa 5 anapewa fedha yake kwa utaratibu mzuri. Lakini sasa hivi bila ya maandamano hatupati hela. Sasa angalia umri tulionao huu. Tuwe tunakimbizana huko, kwa kweli tunapata shida. Kweli kipindi cha mwekezaji huyu aliyeingia manufaa hatuna. Kwa sababu pesa hatupewi kama inavyotakiwa. Ni kwamba mashamba yale unachukua pesa ambayo inatoka sehemu nyingine ipalilie ile shamba. Hapana, miwa ile inakufa. Ni kwamba imekuwa ni shida mpaka leo hili tunalia kilio. Kwa kweli mwekezaji hatunufaishi kwa lolote kwa sisi wanawake. Kwa sababu kiwanda cha sukari Mtibwa kinategemea ni tuseme tarafa hii yote ya Tuliani. Kwa mfano sasa hivi watu walikuwa wanalima miwa. Watu hawalimi miwa tena. Wameharibu mashamba, wanalima mipunga, mahindi kwa sababu hawana wanachopata. Zamani watu walikuwa wanafaidika na kiwanda cha miwa, lakini kwa sasa hali imekuwa ni mbaya sana. Mama anasema haina sukari, miwa inamwagwa, na ikiungua miwa bahati mbaya mashambani unaambiwa kata mwenyewe kwa hela zako mwenyewe, wakati huo yeye hajalipwa. Sasa yeye atapata pifeza kukatele miwa. Kwa hiyo unakuwa watu wanaathirika sana, mpaka sasa hivi imefika tamati sasa wanaamua. Yaani wanani waache kabisa zao la miwa. Uwekezaji bado haujamsaidia sana mama. Ili zao la miwa ndio lilikuwa zao lao la biashara. Lakini sasa zao hilo limekuwa likishuka lenyewe na likishuka thamani. Kwa mfano miaka 10 iliyopita tulikuwa wakulima wa nje ambao tunacontribute ni wanawake wamo, waliweza kuingiza labda tani 300,000 za miwa kiwandani. Lakini sasa wote kwa jumla wanaingiza tani 43,000. Kwa hiyo bado tunakwenda chini. Kutokana na mwekezaji naye halipi mapema, unashindwa kuhudumia, shamba linakufa. Badala ya kuvuna hilo shamba labda kwa miaka 5-6, unavuna kwa mwaka 1-2, shamba limekufa, miwa imekufa, unabaki maskini. Kwa hiyo hakuna faida yoyote tunayoipata kwa mwekezaji huyu. Na tumepiga kelele sana mpaka kwa rais. Hii kesi yetu inafahamika mbali. Lakini hatupati msaada wowote. Tunaambiwa tu jitahidini, tutawaletea mwekezaji mwingine, lakini miaka inaenda na mashamba yanakufa. Ndio maana hata sukari haipatikani. Kipindi cha SU tulijenga, tulisomesha watoto vizuri. Yaani kwa kweli palikuwa hakuna shida. Maana hata yule aliyekuwa ameshika kipindi kile,
alikuwa anajua kipindi cha shida na kipindi cha raha. Unapewa pesa awamu ya kwanza, kuna 30% anabakisha. Kipindi cha mwezi wa 4 wa 5 mnapewa zile hela kwa utaratibu mzuri. Lakini sasa hivi bila maandamano hatupati hela. Sasa hebu mkiangalia umri tuliokuwa nao huu, tuwe tunakimbizana huko. Kwa kweli tunapata shida sio siri. Baada ya kuzungumza na wanawake na kukusanya malalamiko yao kuhusu uwekezaji, tulipata pia maelezo ya mwekezaji wa kiwanda cha sukari cha Mtibwa. Uongozi wa kiwanda uliwakilishwa na meneja la silimari watu, ambaye alizungumzia sera na taratibu za kampuni hiyo na namna kiwanda kinavyoshughulika na vyama vya wakulima na wakulima wadogo. Katika hilo tuna utaratibu mzuri, utaratibu ambao sisi tunatumia katika kulipa wakulima, tunatumia vyama vyao vya wakulima. Sisi tunapokuwa tumepata mua, tunachojua ni mkulima ameleta miwa. Kwa hiyo hela zote za wakulima zinapelekwa kwenye vyama vyao. Wao kupitia vyama vyao ndio wanaweza wakawa na hiyo changamoto kwamba pengine mtu amekuja kudanganyia. Sasa vyama ndio vinaangalia gharama, labda na deni amevuniwa kwa gharama gani na kadhalika, na ndivyo vinavyoweza kukutana na changamoto hii. Sisi atudili nao moja kwa moja kwenye malipo. Kipindi hiki cha mwekezaji hiki unakuta rendamenti inashushwa, yani ile grade ya sukari. Miwa yetu hii haikosi grade hata siku moja. Lakini unakuta unashushwa mpaka 7 point. Hasa ni kwamba wewe mkulima huna kitu. Huu uwekezaji wa kiwanda cha Mtibwa ukiboreshwa, ninachosema ukiboreshwa ni kwamba tukiwa na soko zuri na soko shindani, basi wakulima hasa akina mama ambao unasema kwa asilimia kubwa ndio wakulima watajikita sana kwenye kuzalisha miwa na kupata kipato kizuri sana na kuitunza familia, na matokeo yake itakuwa tukatoka familia bora katika katika mambo ya kijamii kama vile elimu, afya, maji na kila kitu. Wanawake hawa wakinyanyuka hapa kupitia zao la miwa, kama uwekezaji huu utaboreshwa. Huduma zinapatikana ndogo ndogo, lakini sio tegemeo letu. Tegemeo letu kwanza kunyanyua wakulima, kunyanyua zao la miwa, kunyanyua uzalishaji wa sukari. Lakini lile tegemeo kubwa halipo. Tunapata tu faida ndogo ndogo za ustawi wa jamii na ujirani mwema. Basi tunaenda hivyo hivyo. Pamoja na nia njema ya serikali kuweka mazingira rafiki ya masuala ya uwekezaji, asilimia kubwa ya uwekezaji huo haunufaishi jamii ya maeneo husika na si shirikishi. Lazima ifahamike kwamba mipango ya kilimo kama vile Kilimo Kwanza na SAGOD haiwapi kipaumbele wanawake. Mfano mzuri ni maelezo ya wanawake hawa wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro. Kwa hiyo kuna haja ya kurekebisha mipango, mikakati, sera na sheria hizi ili kuhakikisha uwepo wa usawa wa kijinsia, kuwainua wanawake na kuwepo na uwekezaji unaojali hali na haki za wanawake mkoani Morogoro. Wawekezaji wa ndani na nje ya nchi ni muhimu. Ni muhimu kwa sekta ya uzalishaji na utoaji wa ajira. Wanawake kuleta maendeleo ya kiuchumi kwa jamii na kuinua uchumi wa nchi. Mwaka 2009, katika wilaya ya Kisarawe, kampuni ya Sun Bifuel Limited ya kutoka Uingereza imekuwa ikiwekeza katika Mibono Kaburi nchini. Mradi wake ulisajiliwa na kituo cha uwekezaji nchini, yani TIC, na kupata ardhi yenye eneo kubwa la ekari 8,000 kutoka katika vijiji 11 vya wilaya hiyo kwa lengo la kulima Mibono Kaburi. TIC ilipa kampuni hiyo miaka 99 kwa ajili ya uwekezaji. Miaka miwili baadaye, kampuni hiyo ilifilisika na kuuza share zake kwa kampuni nyingine kutoka Mauritius ya 30 degrees east, ambayo uwekezaji wake haujawekwa wazi hadi leo. Wakati mwekezaji huyo akidai kuwa uwekezaji huo ulikuwa wa kisheria na ulifuata taratibu zote, wanavijiji na baadhi ya viongozi wanapinga kwa madai kuwa hawakushirikishwa. Baadhi yao wanadai kuwa mwekezaji huyo aliletwa na mbunge wa zamani na baadaye kutetewa na halmashauri ya wilaya ya Kisarawe kinyume na matakwa ya wananchi. Wananchi hawakupewa elimu kwanza kabla ya ule uwekezaji. Sikuwa viongozi tu huko wenyewe wakaamua wakifanya mpango baada ya kumpata ule mwekezaji. Walikuja tu kwa wananchi. Kwa jamani, sisi tumekuja. Waliweka mikutano, lakini mikutano nadhani kasema haikutoa elimu, isipokuwa wamekuja kama vile kuamliwa. Sisi tumekuja kama tumekuja, kuna mwekezaji atakuja kuwekeza, anataka kuanzisha kilimo cha mbono.
Kwa hiyo itabidi mkubali, kwa sababu bwana ule atakapowekeza mtu mtapata ajira wote, na vile vile wale wenye maeneo ambayo walikuwa kishi kule au baada hadi leo bado wanaishi watalipwa. Hatimaye mwananchi anaposikia kuna ajira na baadaye kuna malipo wakakubali. Lakini mwisho wa siku imefikia mahali kwa kule wananchi wale walinyanyasika sana. Kwa wengine wanasema tumemuuzia, kwa sababu hatukuwa na mjadala wa ardhi wala nini. Hata ile miti ilikuwa alilipa tu, akatugea kwa njia ya fidia. Lakini fidia ile haikuwa tupatane, fidia hii huu mkoroshi samani yake kiasi kadha, na huu muembe samani yake kiasi kadha, na huu mchungwa samani yake kiasi kadha. Haikutokea hayo. Wakina mama walikuwa wanatafuta kuni mle kwenye ile eneo. Wengine wanajikatia miti kwa ajili ya kupanga mkaa, kupata riziki zao. Lakini tangu ichukue na yule mzungu, na mali ilipewa full stop, alifanya tena kazi hizo. Yaani jinsi walivyoahidi watalipa. Kule walivyoenda kupima lile eneo, huambiwi kule bei. Umeona? Ila mnaambiwa mtalipwa. Yaani ile bei ukishalipa ile hela, ndio hiyo hiyo cheki hiyo kishapewa. Kama 200,000 ukishapewa ndio hiyo hiyo tena. Cheki yako hii hapa. Hawakwambia utapata kiasi cha cheki yako hii hapa. Wakanipa cheki tu. Wakaenda kule benki. Kwenda huyo ndicho kilichotokea. Kwenda kuchukua mtu anafungua katika bahari anakuta laki. Akuta 150,000. Wenye kupata bahati zaidi kabisa eneo lake kubwa ndio anakuta amepata 1,000,000. 1,000,000 basi. Chama cha wanawake wanasheria Tanzania TAWLA kwa kushirikiana na taasisi ya World Resource Institute WRI na timu ya wanasheria watetezi wa mazingira Tanzania LIT kwa pamoja na uongozi wa serikali ya vijiji vya Kidugalo na Vilabwa wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani walifanya mageuzi katika kanuni zinazosimamia serikali za vijiji ili kutoa mwongozo wa halmashauri za vijiji ili kukuza usawa wa kijinsia katika kutoa maamuzi. Kanuni hizi zilipitishwa na mikutano mikuu ya vijiji vya Kidugalo na Virabwa ambapo sheria hizo zinatoa mwongozo wa kuwepo na uwiano sawa wa 50-50 katika halmashauri za vijiji, kamati za vijiji na katika mikutano mikuu ya vijiji. Ingawa sheria za ardhi Tanzania zinaeleza bayana uwepo wa uwiano sawa kati ya wanawake na wanaume, lakini kiukweli wanawake wengi hawapati haki hiyo kutokana na mila, desturi, mifumo kandamizi iliyojikita katika jamii ya mifumo dume. Kukuja TAWLA walibezi sana kwa wenzetu kina mama. Kina mama wamerudi nyuma sana katika maamuzi hususan sasa vijijini. Mimi nadhani kwa sababu vijijini mwamko walikuwa hawana kuwa na wao wana haki sawa na wanaume katika maamuzi. Na kweli hata katika mikutano mnapoitana katika mikutano jamani jioni kuna mkutano wa maamuzi. Asilimia kubwa sana wanawake wanakuambia tuna kazi zetu wanakaa tu. Wale wanaume inawezekana mwingine anambia bwana wewe baki hapo mimi nakwenda kwenye mkutano. Sasa wale walibaki nyuma sana. Lakini kwa bahati nzuri kama ninavyozungumza walipokuja TAWLA leo walipoliona kwa kuwa waliwaweka walikuwa wengi sana kidogo wamepata mtazamo ambao. Wanashiriki angalau bado hawajakuwa wengi sana lakini kiasi fulani siku hadi siku wanazidi kuongezeka katika maamuzi yoyote yanapoamuliwa hususan kama hivyo katika kutunga sheria ndogo ndogo. Au katika maamuzi ya ardhi labda kuna mtu anahitaji ardhi pale kijijini atakajadiliwa wanashiriki kwa kweli. Wakina mama wana mikutano yao lakini kwenye kijiji wakina mama wanashirikishwa sana. Ule uwezeshaji ambao tunaambiwa kwamba pasu kwa pasu katika uongozi uko kama kawaida. Ukizungumzia kwenye serikali yetu sisi hapa halmashauri wamezidi wakina mama kuliko wakina baba. Na mara nyingi shughuli zote wanashirikishwa hata kwenye vikundi. Wanashirikishwa. Sauti hizi za wanawake zinaonyesha hali halisi ya masikitiko na malalamiko ya wanawake katika swala zima la usawa wa kijinsia. Upatikanaji, umiliki na uwekezaji ulivyo hapa nchini Tanzania na umuhimu wa serikali kufanya mabadiliko ili wapate haki yao na kujiletea maendeleo yao na taifa kwa ujumla. Sauti hizi zinaonyesha kukua kwa uelewa miongoni mwao kuhusu haki zao na hitaji la kufanya mabadiliko katika mipango, sera na sheria za nchi kwa manufaa ya wanawake, jamii na taifa kwa ujumla.